Naam, baada ya kusimama kwa muda mrefu kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini, ligi ya mpira wa miguu hapa wilayani Korogwe julikanayo kama Birumbo Korogwe Youth Cup imeanza kutimua vumbi, ambapo jana tarehe 4 mwezi wa 12/2023 mchezo wa robo finali ya pili umepigwa katika viwanja vya Magereza vilivyopo hapa Korogwe mjini, na timu mbili kati ya Bagamoyo FC na Mgombezi FC zimemenyana vikali, na mchezo huu umemalizika kwa timu ya Bagamoyo FC kuibuka na ushindi wa magoli mawili kwa moja. Amashi TV zungumza na coach pamoja na team captain wa Bagamoyo FC, na hapa wanajinasibu na kujinadi kwamba wao lengo lao ni kuchukua ubingwa wa Birumbo Korogwe Youth Cup. Majina kwanza, anaitwa Idi Omar Chovya, ni kocha wa timu ya Bagamoyo. Tukaanza safari kwanza sisi kwa Birumbo alioanzisha mashindano haya, amekuja kuinua Korogwe. Korogwe ilikuwa imelala, listi imeamka sasa kimashindano, na mbinu tulizotumia leo katika ushindi wetu, cha kwanza ni mazoezi. Tumefanya mazoezi kwa spidi na pia tumejitoa katika mashindano. Wachezaji wangu walikuwa na confidence kubwa kwa kushinda. Bona wajua wapinzani ndio walikuja kwa lengo la kutuvuruga kidogo, wakapoteza kidogo, lakini tunashukuru Mungu tulirudi vizuri, tukajipanga, mwisho wa siku tukaweza kupata matokeo. Pincha dakika za salama timako ilionekana ilikata punzi. Tatizo lilikuwa ni shida, ilikuwa iko wapi? Hapana, shida sio punzi. Chengine kuna hesabu, tuseme hesabu za lazima. Baadhi ya wachezaji wetu walipata injury kidogo, ambao nilikuwa nitegemezi katika kikosi cha kwanza. Walipopata injury, walipotoka tukaingiza ndio wachezaji yaka, lakini ilikuwa sio namba zao halisia. Ndio maana tukaona tukapotea. Lakini ingekuwa kama ni namba zao halisia, wala tusingeweza kupotea. Wana Bagamoyo wenyewe wanafahamu. Kabla kuanza mashindano tulishawaambia, ushindi lazima urudi nyumbani. Tunaingia tu nusu finali ukiwa tumejipanga. Na tunamwambia mpinzani wetu tunakutana naye ajipange. Maana Bagamoyo anapokuja kila siku anabadilika kama kinyonga. Tumeingia hatua ya makundi, tukatoboa, tukaingia robo finali, tukatoboa kwa kishindo. Na leo tu bahati mbaya, lakini ilikuwa lengo tusiruhusu goli hata moja. Leo bahati mbaya tumeruhusu goli, ni hali ya mchezo. Lakini nusu finali tunakutana naye ajipange. Maana sisi tunakuja kivingine tena, ajipange. Lengo si ni kuchukua ubingwa. Jina langu naitwa Hamisi Abubakari, aka naitwa Tambo Magoli Maeli au Hamisi Mbakumba kwa kirefu zaidi. Sile mafanikio sisi tulijiandaa na tumepambana, kwa sababu tunatamaa, sisi tulimshaweka ahadi kwamba lazima tufike finali na tuchukue kombe. Kwa sababu sisi ni mabingwa. Hatujaanza leo, yani kawaida ikianza michuano ya ligi kama hizi, lazima kilele tuchukue ubingwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Matarajio yenu sasa kutoka katika robo finali hii, mnaenda moja kwa moja nusu finali. Labda mmejiandaaje na mmejipanga vipi kwenda kucheza nusu finali? Sisi tumecheza mchezo wetu wa leo, kocha kaona. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na wale wachezaji wako vizuri. Na vizuri kwa sababu kocha yuko nje pia, kaona wapi tuongeze ili tukiingia kwenye nusu tuweze kufanya vizuri zaidi hapo. Wakionyesha furaha yao, mashabiki wa Bagamoyo FC baada ya kupata ushindi mnono wameahidi kuwa bega kwa bega na timu yao mpaka kuhakikisha wananyakua ubingwa. Sisi hatujawahi kupoteza game hata moja, hatujawahi kufungwa game hata moja. Hakuna goli tuliwahi kuruhusu hata siku moja. Sisi anayekuja mbele yetu sisi tunapiga. Tulikuwa na nia sana kukutana na Masuguru, tumekutana naye. Sio Majengo tuliomtoa Mgombezi tukanyimwa mbuzi, leo tunakutana na Masuguru wanaosema ni kigogo. Leo tunakuja kumpiga uwanja huu kama ngoma, kama Kengela Primary. Usisikie, unatakiwa kufika hapa hapa Sharp Strike. Hatujawahi kufungwa goli hata moja. Leo ndo tumeruhusu goli. Kila tukishinda sisi tunatoka na clean sheet. Hatujawahi kupoteza, ni kufungwa goli lolote. Kipa tunamwamini, wachezaji wanajua kucheza kwenye position. Kwa hiyo yote anayekuja mbele yetu ajiangalie. Neno moja kwa Birumbo ambaye ndo mwandaji wa mashindano haya. Tuamshukuru sana, maana ligi zilikuwa zimepotea na watu wa Korogwe wanapenda soka. Soka limerudi. Tunawaahidi tunachukua ubingwa Bagamoyo. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Magereza vilivyopo hapa halmashauri ya Korogwe mjini mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.